funziona per niente. Chumba nani anakifahamu? Sehemu ya kukaa na family. Rekodi dakika tatu tatu. Ili tumalize haraka. Sasa wewe mbona kungani? Amesha kuzoe. Kwa mimi nikizingua na ningata. Nasogea nyuma mwanangu. Analazimisha kuingia. Ijafika dakika tatu. Dakika ngapi? Yaani tukirekodi kama dakika kumi kumi wote. Yaani video kumi tumemaliza. Hapana. Mbona muogopa?